nini imeharibika tena? Na ile nini nyingine niliweka wapi? Oh, niliweka kwa room yangu. Junior, yes. Kuja nikutume. Enda hapo kwa room yangu funga hiyo nini kwa hapo juu ya nini utapata nini zingine hapo tatu. Chukua hiyo nini mbili uniletee hapa, then hiyo nini moja yenye imebaki, rudisha alafu funga hiyo nini vizuri venye ilikuwa, urudishe hapo juu ya nini. Fanya haraka, nataka kutumia hizo nini. Yaani bado umesimama ama na nimekutuma? Enda pale nimekutuma, hele. Wah. Asante. Hey. Undi brother kwa kia mejaza. Wah. Babe, ndio huyo fala. Babe, ufungua mlango. Okay. Oh no. Brian, niaje. Uko, asante sana kunipigia. Network. Wacha nitafute network. Sisi hatuna nguvu yoyote. Sisi hatuna uwezo. Hey, uni Vanessa. Wa. Si ame change. Hapana. Babe kujo uone. Babe kujo uone, kujo uone. Aki unako best yangu. Ona best yangu high school. Muone. Anatuona nani? Anatuona Vanessa. Ona venye mjeza bibi. Ona venye ndio bibi. She what? Hebu leta namba. Kana namba. Jesu. Iko pipi phone yangu. Leta namba yake. Oh no. Idiot. Be meaning yeye wadina konga nini? Gani ya? L-U-V ya, L-U-V. Iyo sini love. Oh my god. Kume napenda. Nanewe kutumia? Be wangu mgini hapa. What? Hapa nasijambi ni nikuwa na joke.